nani kama Yesu jamani? Anamwambia ingesie mazala leo. Ukilaimu anamwambia wengine wabika. We cannot keep the helicopter here. All functions, commander, after the president, the helicopter is in the concentration will be quack. Lakini as long as the helicopter is up, the concentration will be quack. Matias is on the other side of the world. Really?
So guys, as you can see, tumekuja harusi na harusi ni nzuri, tumejipanga vizuri, tumevaa vizuri. Sipokuwa kuna kijana mmoja anaitwa Mesha Kumenge. Abu amwe. What do I put again green? Ubu amuni. So we thank God. We thank God. We are here to support our fellow minister, yeah. Madam Fortune Mwikali. Now, we are good. We are a few chosen. Sio kila mtu alikuwa anakuja huko. Sio kila mtu. All of us here. Lakini wanga kushia. Nasikia hapa kuingia. Kila mtu. Hata suti yenyewe. Kila mtu. 10,000. Hapa ni 10,000 kuingia. Na umelipiwa na tumelipiwa na Fortune. Mkule wake. Mkule wake. Yeah. So it's not everyone who was coming here. Wangetaka kila mtu akuje. On a lava bingo sikana. Tiki lama doko kama. Yeah. Ilandia siya mindone. Aye. Ujiwi lako. Aye. But it was too expensive. It was expensive to be here. Better. No, no, I understand. Can I? I remember over 10 million. Yeah, over 10 million. Oh, Kuka. Unless you go, unless you listen. Yeah? I can't be there. Yeah. I can make a say. Make a say, Muka, to be here. Yeah, yeah. Who will know why I do here? Because, yeah, even that. Yeah. Yes, I'm going to go away. Kuni kids and prince. Glory to God. Ndio kwa kule kule ngine hapa. Sherehe ya mwaka mpya tunataka maua. Karibu kwa ndege. Anaitwa Gabriel na anaitwa Jeremy mwenye kuna maua ya brand ya Mint. Tafadhali tunataka hiyo. Uko umepewa? Yes, ndio huyu. Huyu hapa. Madam Gladys Kanya. We are waiting for your big wedding. Tunangoja harusi ya boss lady. Kwa Thailand. Si mimi lazima nitafika tu. Wao ni kwa Amesha Kamwenge. Na Rikibi. Kama tumia clips. Kanya mwendo ndia. Rikibi ngeko mtumia clips. Anje ngaunenga no ndia ata. I'm the one to give you out. Ngeko unenga ne. Oh my God. I think so. Morning. Morning. Yes. Morning. Yes. All right. Not now. All right. So watch. Nenda kuongea. Then kipani ili unakuja hivi unanipeleka kwa remba alafu unanipeleka ndani ya ndege. Sawa? Haya. All right. Mike, see, cover Mike. We ready? Yes. 3, 2, 1. This is the most expensive wedding in 2024. Check it out. Check it out. Show me the bridesmaids. Show me the bridesmaids. Yeah, and trust me, we even afforded Kasolo. The boss man. Good. Aya. We're good to go.
Oh, easy.